So size ni kwa mazaiza Arlington na Vilona Tech ni kwa na wa Kenya. Ani wa sani likuambia haogopi AC. Hata size wa siki baridi. Wako uchi, mina sikia baridi. So ni kwa hapa hivi na iko nini Arlington, Texas. Yeah, unaitwa? Oh, TikToker, Cliff. Mbaye mamanyi TikToker mwenyewe kutoka Dallas. Yeah. Unapenda kuzitoka? Yeah, but si kutwaka. So, umekuwa hii area, how long? Nimekuwa for five years. Yeah. Yeah. So, nyu kuja hapa kupiga tizi? Tunakujanga huku kupiga tizi. Yeah. As from maybe Tuesday to Saturday, but on Sunday, tunaendanga Grapevine kucheza league. Hivo tu. Oh, okay. Yeah, okay. Yeah, yeah. Asa ingina ni hapa, jo. Na shindu, jo. Okay. Yeah, yeah. Yeah, na mii hapa naitwa Wycliffe. Yeah. Tuko hapa man, tunapiga tizi hapa once for a while, but most of the time tunakuanga huko Grapevine tournament, yeah, on Sundays. Oh. So leo majioni kama hii tunakuja hapa kujinize man, tunabonga, tunapiga story, yeah. Tumekupata hapa man, umetembelea, welcome to America. Okay, umekuwa karibu sana. Nimekuwa here for almost 10 years now. 10 years? Yeah, yeah. Okay, yeah. Okay. Una plan kurudi ama umeamua chumi ni sisi tushughulike peke yetu? Eh, pambana na Zakayo hapo. Mkimaliza man, tuta wave, tutakuwa tukiwave. Yeah. Yes, it is. Poa, poa, poa. Yeah. Huyu hapa ni Square. Square. Yeah, Square. Tunakujanga hapa zoezi kila siku Monday through Friday. Unamasikia vile sola ni noma, but manze, lazima tujikaze pia. Kwa sasa juu saizi ishafika saa 3 usiku. Saizi saa 3 usiku but bado inakaa. Yeah, bado ka light light kako. Yes, yes. Mm. So umekuwa hii area how long wewe? Miaka 6 hivi. Miaka 6? Yeah. Oh, okay. Yeah. Una plan kukuja kutusaidia kujenga uchumi ama? Mimi nitarudi hapa nikifika miaka 15. Yeah. Narudi nyumbani mzee. Oh, hiyo hiyo imenitosha hii. So tupatie miaka 9 ingine. Miaka 9 ingine hivi. Yeah. Nirudi mtaa. Oh, okay, okay. Yeah. But nashukuru, nashukuru. Nipo kukuja place kai na kusikia iko nene. Asante manzi. Mimi ni fan wako mkubwa, alafu kirudi home salimia mabeshte wako wala nyumba kwa. Rapcha na Ian. Rapcha na Ian. Yeah. Ah, hiyo. Okay, okay. Buda, umetuhepa, umetuhepa. Eh, mimi niko mimi naitwa Steve. Eh. Nimekaa hapo for some time though. Oh, miaka ngapi? Miaka 5, 7. Oh, miaka 5 wewe. Kukuja chuo, job. Nilikuja tu na hii vitu sorry na green card hizo. Eh. Kajipata huku tu. So una plan kurudi kutusaidia kujenga inchi ya mwasi? Lazima, lazima. Sio tunajenga hiyo inchi by the way. So tupatie miaka ngapi? Nipati tu miezi, si hata miaka. Yeah? Wata kurudi? Lazima turudi. Kwanza unachapa one way hapo tujenga kwanza inchi kwanza. Yeah. Pesha zisa tosha. Wow, I hope hauta kuja alafu shtuke jo. Kuja shtuke jo. Ni lazima tutotokea bana. Kenya tunatambua Kenya ni home. Lazima tarudi bana. Okay. Poa poa tu. Nashukuru. Iko nini tunaitambua mbaya sana hapa. Ndio tuna watch on repeat. Yeah, asante. Kabisa. Iko nini? Karibu. Wazi wazi. Sasa juu pia. Najua tumekuwa na yeye the whole day lakini jo. Yeah, mimi naitwa Ruth KE Sami. Yeah. Nimekaa hii mtaani kama 5 years now. 5 years? Yeah. Una plan so, kurudi kujenga inchi ama yeye ni Kenya tunarudi bwana. Yeah. Home is best. Yeah. Yeah. Okay. I mean I hope tu mkirudi mtashangaa. Sio mas ni hiyo. Tutangangana tu. Eh. Ndapotea. Wazi wazi. Eko nene. Eko nene.